Hello, mambo vipi? Kama bado haujisubscribe na kukumbusha bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea upande wa kulia. Okay, bila kupoteza muda leo naenda kukuonyesha jinsi ya kupunguza mwili au kupunguza unene kwenye Photoshop. Hii ni series ya kukufundisha jinsi ya kuedit picha kwa kiwango cha aina tofauti. So bila kupoteza muda, ngoja nichukue picha. Leo nayo picha hii na mtu huyu tunaenda kumpunguza unene, so fuatilia ninachoenda kukifanya. Kitu cha kwanza ninachoenda kukifanya sasa hivi nitabonyeza quick selection tool. Alafu nitaenda kumfanyia selection huyu mtu. Baada ya kufanya selection, nitabonyeza refine edge. Kisha bonyeza refine edge, nitaenda kumwangalia mtu kama yuko vizuri. Nitabonyeza background layer. And then nitaenda kuongeza smooth. Alafu nitapunguza shift edge. Then nitabonyeza okay. Baada ya kufanya hivyo, utamwona mtu kisha kuwa selected vizuri. Then nitaenda kubonyeza file upande wa kushoto juu kwenye Photoshop. Then nitabonyeza new. Baada ya kubonyeza new, nitabonyeza okay. Hii ni document ambayo tunaenda kuitengeneza. Vipimo kama nilivyoviweka hapa unavyoviona, unaweza kuweka vya tofauti au unaweza kuweka hivi hivi. Hapa nitapunguza quality. Nitaweka 100. And then nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitarudi kwenye yule mtu ambaye nimemfanyia selection. Nitachukua hii moving tool, nitaibonyeza, alafu nitampeleka huyu mtu kwenye hii document. So nita resize hii picha. Baada ya kufanya hivyo, kabla sijabonyeza tick, nitaenda kwenye warp tool, nitaibonyeza, then nitaanza kuisogeza hii miguu
Baada ya hapo nitabonyeza alama ya tiki. Then njia naenda kuitumia ni moja tu kwa ajili ya beginners. So naenda kubonyeza filter, nitaenda kubonyeza, baada ya filter nitabonyeza liquify. Liquify itatusaidia kupunguza huu mwili. So kitu cha kwanza unatakiwa uangalie huu mduara unaoonekana kwenye screen kama unaendana na picha yako, na huu mduara unaendana na quality ya picha. So kwa sasa nitaanza kutumia ukubwa huu wa huu mduara, alafu nitaanza na sehemu za mikono. So nitaanza kuipunguza mikono taratibu. Tutaendelea kumpunguza sehemu zote za mwili. Sasa nitampunguza randomly ili niweze kupata picha ya kumrekebisha vizuri umbo lake. So nitaipunguza randomly. Tapunguza kidogo, then
Baada ya hapo nitaenda kubonyeza okay, and then kitu kinachofuata nitarudi huku kwenye hii picha nyingine ambayo ni ya kwanza kabisa ya unene, alafu nitaenda kubonyeza control D, yani ndo bonyeza control alafu herufi D kwenye keyboard, utaona selection imeondoka. Then nitaenda kubonyeza polygonal lasso tool, nitaenda kumselect mtu sehemu zote alizosimama. Baada ya kufanya selection, nitaenda kubonyeza edit, alafu nitabonyeza fill, then hakikisha hapa pameandikwa content aware, pameandikwa normal na capacity imewekwa 100 au opacity imewekwa 100, alafu hapa kuna tick ambayo ni color adaptation. So nitabonyeza okay, na mtu huyo atakuwa ameshaondoka. So nitabonyeza control D, alafu nitarudi tena kwenye ile picha ambayo tayari nishaipunguza. Then baada hapo nitaenda kwenye moving tool, alafu nitamhamishia mtu kwenye hii picha ambayo nilikuwa nimesha remove. Then nitaanza kui resize ili ikae vizuri. Then baada hapo, kabla sijamaliza, nitabonyeza warp tool hapa juu, then nitaanza kuendelea kufanyia kuiresize hii picha. Alafu nitabonyeza alama ya tiki. Then baada ya kubonyeza alama ya tiki, nitaizoom kidogo hii picha, nitaenda kwenye zoom tool, alafu nitaizoom. Naiona sehemu ya mikono hii ambayo ni bado kuna nyama hizi. So nitaenda kwenye spot healing brush, nitabonyeza, then nitaanza kuzifuta. So unaweza kutumia spot healing brush ukafuta hizi nyama. Na picha ikawa vizuri. So hiyo ilikuwa ni njia tu rahisi, njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia kumpunguza mtu unene. So kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama nyekundu ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeweka video mpya. So unaweza ukaiangalia picha hii jinsi ilivyokuwa, na naweza nikakuonesha pia na picha ya mwanzo jinsi ilivyokuwa ambayo ni hii. Unaweza kumuona jinsi mtu alivyokuwa na sasa jinsi alivyopungua.
So ili uione vizuri unaweza ukasave, utaenda kwenye file, save as, then utakuja hapa palipoandikwa Photoshop PSD, utaenda kwenye sehemu imeandikwa JPG, alafu utaisave. Unaweza ukaibadilisha jina, alafu ukaisave, then ukaikata kabisa isionekane hapa. Na baada ya hapo unaweza ukazifungua zote mbili ili uzione. So ipo hii ambayo ni ya kwanza, na ipo hii ambayo ni ya pili. So unaweza ukaiona jinsi ilivyokuwa na sasa. Yes, hii ni kabla na hii ni baada. So unaweza ukafanya perfect au unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi nilichokifanya hapa, kwa sababu nimefanya haraka haraka ili kukuonyesha tu jinsi gani unaweza ukabadilisha au ukapunguza umbo la unene kuwa jembamba. Asante kwa kutizama video hii.